mtoto mmoja amekosea, utaadhibu mwenye shida. Hata katika serikali kuna watu wamefanya corruption, si kumaanisha ya kwamba serikali nzima imefanya corruption. Kwa hivyo ningesema serikali iangalie hii mambo kwa undani sana, tujue kwamba hii kazi sio kazi ya tekoba ni kuisha na tumeandikwa au tunafanya kwa sababu ya masomo. Hao watu tunafanya kazi pamoja, tunaombea, na hata nchi yetu tumeombea hii serikali, tumewekelea mikono, aidha tukiwa na diploma na tukiwa na degree na hatuna. Na kwa sababu ningetaka kusema tuangalie kazi ya Mungu, tusikuje Mungu tukamwekea limit, kwa sababu tukiwekea Mungu limit, Mungu ni Mungu mwenye wivu na anaweza kuona ya kwamba Kenya inataka kuangalia Mungu na kia ya limit. Tuache kuwekea Mungu limit, ndio kazi ya Mungu iweze kusimama na tufanye kazi ya Mungu. Na tena kuna kazi mingi serikali inaweza kuangalia katika maofisi kuliko kuingilia makanisa. Tujue ya kwamba kanisa ni mwili wa Kristo na iko na kazi ya kufanya kuomba. Na maombi haiangali kama umesoma hujasoma. Uwe muombaji, ni mtu yote anaweza omba na Mungu asikie maombi. Wale watu wanaiba pesa ni wale wameenda darasani au wale hawajaenda darasani. Ni wale wameenda darasani, ni wale wako na degree, ni wale wako na diploma, ni wale wako na certificate. Kwa hivyo nataka kusema nini? Kama ni masomo, kuna ule hata ni mwizi na ni amesoma. Kwa hivyo kama mambo ya kwenda shule, hatuwezi tukasema kwamba shule ndio itabadilisha mtu. Mtu akizaliwa kuwa mkora ni mkora.